tunapenda kuomba, tunaomba ili kwamba Mungu atusaidie mioyo yetu. Mungu anaitambua na anaielewa, na ili kwamba Mungu atusaidie mioyo yetu, na ili kwamba tukubali kutakaswa kwa maji katika nazi, tukubali mioyo yetu itakaswe katika neno lake kwa ajili ya kutii neno la Mungu, na kwa ajili ya kuachana maovu, tamaa za dunia hii na mambo ambayo na maana katika maisha haya, na ili kwamba tuandalike pamoja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Pia tunapoenda kuombea wale ambao wamejitoa maisha yao kwa Yesu, na ili kwamba unapokubali kubatizwa ndani ya maji mengi, kwanza Mungu wa mbinguni akubatize kwa Roho wake Mtakatifu. Yesu alituahidi hayo kwamba atatubatiza kwa Roho wake Mtakatifu, nasi tutapokea kipawa cha Roho Mtakatifu baada ya kuondolea dhambi zetu zote tulizozitenda. Kwa hiyo tunapoenda kufanya upya maisha yetu pamoja na Yesu na kufanya agano pamoja na Mungu mbele ya watu wengi, wapendwa, tukubali tutakazwe kwa neno la Mungu. Wangapi wanakubaliana nami, tunahitaji tutakazwe kwa neno la Mungu. Asante, tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi katika mafundisho mchana wa leo. Asante kwa kuwa pamoja nasi kwa muda wa majuma mawili katika eneo hili kwa ajili ya neno lako. Asante kwa wale ambao wamejitoa kwako kwa ajili ya kubatizwa, waliojitoa kwenye mkutano, na wale ambao pia wamekuwa kiandaliwa kwa ajili ya ubatizo. Bwana, nakwenda kubatizwa ndani ya maji mengi. Bwana, nao ubatize kwa Roho wako Mtakatifu, na Bwana watakaze ndani yao, uandae kwa ajili ya ufalme wako. Wajalie kwa viumbe vipya ndani yako Kristo Yesu. Nasi tuliobatizwa hapo awali, Bwana utusaidie ili kwamba uweze kutumbia moyo mpya. Tunyunyizie maji safi kama vile umeahidi katika mlango. Na ili kwamba tuweze kuwa safi ndani ya mioyo yetu, na ili kwamba hata kutenda kwetu kuweza kuwa safi, na ili kwamba kile kilicho ndani ya mioyo yetu iweze kudhihirika kwa nje. Maana unasema ndani ya mioyo ya watu kutoka mawazo mabaya na mambo ambayo yastahili, lakini Bwana umeahidi kuyasafisha na kuyaondoa. Bwana, unasema katika mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake utoa mema, lakini mtu mbaya katika hazina mbaya ya moyo wake utoa mabaya. Bwana, tungependa ili kwamba mioyo yetu iweze kuwa na hazina njema, na ili tuweze kutoa mema nje, na ili kwamba watu watazame matendo yetu, na ili kwamba wanapoona nuru yetu ambayo inang'aa kutoka kwako, Bwana, wakakutukuze. Baba yetu uishe mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe maishani mwetu, tusamehe yote ambayo tumeyatenda kinyume cha mapenzi yako. Niombe letu jiwe mchana wa leo katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu, tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana bariki neema Yesu watoshe wote waliojitoa, na tumaye tutaelekezwa jinsi tutakavyopokea ubatizo. Asante. Mungu awabariki. Msiende, tuende pale. Ama huenda wameacha mzigo yao, naomba mchukue. Kila mtu achunge mzigo yake. Chukueni mzigo yenu. Ili tuongee kile tutafanya. Thank you so much. Mkutano mwingine.